DJ Sports. Leo hii klabu ya soka ya Simba imefanya safari yake kuelekea Uturuki kwa ajili ya maandalizi ya kuelekea katika msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Hivyo tuliweza kuona yote ambayo yalikuwa yakiendelea chini ya Simba Sports Club. Sofa tuliweza kuona kwamba Simba Sports Club ilikuwa ina focus na kutengeneza kikosi pamoja na benchi lake la ufundi. Hivyo tuliweza kuona kwamba sajili mbalimbali ambazo zilizoweza kufanywa na klabu ya soka ya Simba ya kuhakikisha kwamba wanaboresha kikosi chao kwenye safu ya ushambuliaji, viungo pamoja na mabeki kama matako ya kocha Robertinho Olivia, kocha mkuu wa klabu ya soka ya Simba Sports Club, mara baada ya kuweza kuwaomba viongozi wa klabu ya soka ya Simba wafanye sajili za wachezaji kadhaa ambao waje kuhakikisha wanaongeza nguvu katika kikosi hicho cha klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo Simba kwa sasa ikiwa inajiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu wa mwaka 2023-2024, huku focus yao kubwa ikiwa katika michuano mbalimbali ya kimataifa. Hivyo tumeweza kuona kwamba ni kuhusiana na marekebisho mbalimbali ambayo waliokuwa wakiyafanya Simba Sports Club. Hivyo tuliweza kuona kwamba wameweza kusajili wachezaji kaza wa kaza. Miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kutambulishwa hivi karibuni ni Wile Esomba Onana, lakini pia tuliweza kuona kwamba aliweza kutambulishwa Aubin Glamo, lakini pia iliweza kumtambulisha moja kati ya mchezaji kutoka taifa la Cameroon, miongoni mwa wachezaji ambao hivi karibuni waliweza kuzungumzwa sana, na hapa tunamzungumzia Che Maron ambaye hivi karibuni ameweza kujiunga na klabu ya soka ya Simba. Lakini pia haikukaa sana, aliweza kutambulishwa David Kameta, moja kati ya mchezaji ambaye alishawahi kutumikia kunako klabu ya soka ya Simba Sports Club, huku maendeleo na mabadiliko makubwa yakiwa yanaendelea kuhakikisha wanatengeneza kikosi ambacho kitakuja kuleta matokeo chanya kwa kila mechi hapo katika msimu mpya. Na hivyo tumeweza kuona kwamba wanakuwa wanajiandaa kwa kina zaidi na wanafanya sajili kwa umakini zaidi ili kuhakikisha wanapata kikosi bora ambacho kitachokuja kuleta matokeo chanya na furaha kubwa kwa mashabiki wa klabu ya soka ya Simba Sports Club. Hivyo Simba Sports Club ikiwa ina focus katika michuano mbalimbali kwa sasa ikiwemo ya Super League Cup. Hivyo ni maandalizi makubwa yanaendelea kufanyika, lakini moja kati ya taarifa kubwa ni kuhusiana na mchezaji wa kimataifa kutoka taifa la Congo. Hapa tunamzungumzia Siza Lobby Manzoki ambaye hivi karibuni aliweza kuingia katika headline kubwa sana ya kuhusishwa kusajiliwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club tangu alipokuwa kunako klabu yake ya zamani ya Vipers FC. Lakini pia tuliweza kuona jitihada mbalimbali za Simba Sports Club waliweza kuzionyesha, lakini wakamkosa nyota huyo. Lakini pia tumeweza kuona kwamba mashabiki kweli kweli wakiwa wanahitaji kumuona Siza Lobby Manzoki anakuja kuitumikia klabu soka ya Simba Sports Club, huku Simba Sports Club imejaribu kuweka wazi ni kuhusiana bado inaendelea na kufanya na kurekebisha sehemu mbalimbali. Hivyo watafanya sajili kulingana na matakwa ya klabu yao. Vipi kuhusiana na Siza Lobby Manzoki? Je, atakuja kunako klabu soka ya Simba Sports Club? Nini maoni yako wewe mdau wa soka? Usisahau kugusa neno subscribe kwa ajili ya kupata habari kemkem. Nami nitakusogezea update zote ndani na nje ya mipaka ya